mama wangu ndio huyu. Ndio mama. Sauti kidogo. Nilikuwa naomba support for the president. Being the fact that nilipata na mpoko maandamano, I wanted to pass a message to him so that he can allow us to do our wedding in parliament. Pia tupe support. I still need some funds to do my wedding. I'm really happy to find someone in maandamano. Thanks pia to GenZ, mulifanya nikapata mpoa. So I only had one message to the president. Please, angenisaidia. Nipate kufanya wedding. Kwa placard imechukuliwa? Wameninyang'anya hapo, wamenipatia, kuna venye wameniharibia vitu zangu. Hiyo placard wamerarua. And I had no violence, by the way. I was so peaceful. And I've told them nilikuwa nataka kupass message to the president. Only that. I had no any other issues. And I know ingemfikia na anaweza react venye nilikuwa nataka. Na kuna mrembo hapa karibu? Mrembo nilimpigia, but nilikuwa na yeye. I think she's just around. Nilikuwa nataka pia tukue na yeye ndio at least unajua kuna wenye wanafikiri mimi niko jokes and I'm really serious about this thing. So all you want ni kufanya harusi pale. Nataka kufanya harusi parliament and I'm serious about that. Please, don't Mr. President. Don't you think it's impossible? Even if it is impossible, hata waniruhusu hapo kwa gate basi. Ningeomba hivyo. It really mean a lot to me. Sasa hii ilikuwa exactly nini? Wapi? Sasa hii ulikuwa nataka kupropose, ulikuwa nataka harusi. Of course hata nilikuwa na maua yangu nilikuwa nataka kupea mama. Siko na yeye, tulikuwa na yeye asubuhi town but tulikuwa tumeachana naye. So nilikuwa nimemkola kuja pia nimpe maua yake as I pass message to the president. That is the only thing I had. Yeah, na wameni kuvunjia maua by the way. Unajua sasa hiyo maua ilikuwa na mean a lot to my lady. So I don't know why wameziadi. Okay. Yeah. Sawa sawa basi. Yeah. Asante. Mama ndio. Wako wapi? Acha tumusikize. Mama. Uzo msikilize pia. Mama wangu ndio. Huyu ndio mama. Yeah. Mawa yako imeharibiwa. I had a message that I wanted to pass to the president. But now wameharibu mawa yako. Yeah, wameni sana. Nimemwambia niko peaceful. Mazee nilikuwa naomba tu kwa heshima. They just told me to disappear from there. But ni sawa. The message ifikie preso by the way. Okay. Na akina Eriko, na akina Kapiwa Jesus, na akina the Batis. Please, I need your support. I need your help. Please, just help me do my wedding, manze. Sina support yao. Sina uwezo vile. Mama, how do you feel? Like, how does it feel? Mzee ame take that whole step. Nimepigiwa tu randomly. Ulikuwa aware kwamba anakuja kufanya something with this one? Siku aware. Tuko tunakutana naye asubuhi alafu tukachana naye. Sasa ndio napigiwa simu naambiwa kwa hii site. Sasa siku anajua nini. Au kunajua anakuja kufanya nini? Anajua. Hata kwa parliament huko unajua anakuja kufanya nini? Yeah. So, I don't know why they are distracting us, but I hope in Kenya tuko na uhuru ya kufanya kile ambacho tunataka. Sawa bro.